Ni njia gani ambayo ni rahisi na wewe unaitumia kuinput files au videos ndani ya Adobe Premiere Pro? Basi katika video ya leo tutajifunza njia 4 na wewe kisha utaweza kuangalia ni njia gani ambayo ni rahisi zaidi unaweza kutumia kuinput videos ndani ya Adobe. Njia ya kwanza, unakuja sehemu ya file kisha unasema import. Ukibonyeza import basi ita browse moja kwa moja kwenye kompyuta yako na kuweza kukupa option ya wewe kuchagua ni video gani ambazo unataka kuinput. Kwa hiyo utakuja kwenye folder lako ambalo umelitengeneza. Kama mimi folder langu ni hili, nita select alafu nitasema open. Kwa tayari moja kwa moja video zangu zitaenda kwenye project panel. Nitafuta. Njia ya pili ambayo unaweza kuitumia, unabonyeza control I. Ukisha control I, moja kwa moja itakupeleka kwenye files au folders za kompyuta yako. Kisha utaselect ni video gani au clip gani unahitaji kuzitumia then utasema open. Tayari tena katika njia hii utaona video zako zimeweza kuingia. Njia ya tatu pia ambayo unaweza kutumia kuweka clip au kuadd video au asset mbalimbali ambazo unatumia kuedit ndani ya Adobe Premiere Pro ni kudouble click kwenye project panel. Kwa hiyo uta double click, itafungua moja kwa moja katika sehemu ya kompyuta yako, kisha utasema open. Tayari video au clip zako zitaingia kwenye sehemu ya project panel. Nitafuta tena. Lakini njia ya 4 na ya mwisho ambayo unaweza kuitumia kuinput files au videos au asset mbalimbali unaweza kutumia katika kufanya editing ndani ya Adobe Premiere Pro, unakuja sehemu au unafungua kompyuta yako, kwa maana unafungua folder ambalo umeweka video zako, kisha baada ya kufungua utaziselect au utaziselect video au clip zako kulingana na idadi au ni clip zipi unahitaji kuziedit, kisha utadrag kuelekea kwenye sehemu ya project panel. Baada ya kufanya hivyo basi video zako zitaingia, then utaanza au kuendelea na hatua zingine za kufanya editing. Bila shaka umeweza kufurahia video ya siku ya leo. Naitwa Joel Kadaga. Nifuatilie katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Natumia jina la Joe Media Group. Andika Joe Media Group, usiache nafasi. Utaweza kujifunza mambo mengi sana ambayo yanahusiana na graphics design pamoja na video production. Karibu tukutane tena katika video nyingine.